Emmanuel Mvuyekure, Baraka Majogoro na wenzake wengi. Nafasi nyingine tena sasa hiyo kwa Simba. Moses Pili anampunguza mtu. Moses, bado Moses Pili. Kongo la bali nafungwa hapa na General Moses Pili na anapiga salute. Wengi wakajadili kwamba yale magoli aliyofunga kama ndondokela hivi kaokota hivi, lakini anaonesha klasi yake. Ilikuwa ni pasi ndefu hivi kama mdondo sinzia, akamwangalia akamchungulia akamhesabia akampunguza kama chapati kamgeuza akakachia moja imeenda kugusa nyavu za juu kule kibabe sana. Maridadi kwa kweli. Moses Pili kipaka nyosha mkono kama mwendo wa mateka tu.